weza kuwasukasa. Ukatajirika, usilale na kitu kuwacha we. Aya, chukua form kesho. Uenda kawarudisha, uenda kawa malaika. Katika wote umo we haumo. La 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 la. Sande kulikuwa kushiriki. Nitasubiri. Aha. What are you doing? Kama vikatu ni mbele ya walolithika. Cheki pozi zake jinsi anavoka. Onesha sasa kipaji chako, ujuzi wako, nafasi yako, nyumbani lako, kuonesha hizo njonjo zako. Usikose kuangalia Bongo Star Search ni siku ya Jumapili, saa 3 kamili usiku. Kuwa original, powered by Salama Condoms.